Mtazamaji, jana shirika la kutoa msaada la UNaids lilielezea matumaini yake kuwa ifikapo mwaka 2030 ulimwengu wote utaweza kuangamiza kabisa ugonjwa hatari wa ukimwi. Hata hivyo, mapema hii leo daktari ambaye anayehusishwa na utafiti wa tiba ya ukimwi anasema changamoto zilizoko zinaweza kuzuia malengo hayo kutimia. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi. Second line in average the generic. Uzinduzi wa ripoti ya hivi punde ya kitengo cha Umoja wa Mataifa kuhusu ukimwi UNAIDS umetoa matumaini ambayo yamengojewa kwa muda mrefu na ulimwengu mzima. Smart and scale up is a fast by 2020 will be on track to end the epidemic by 2030 so that AIDS is no longer a public health threat. Kulingana na utafiti wa UNAIDS, viwango vya maambukizi mapya vimeshuka kwa 38% tangu mwaka 2001 na idadi ya vifo kupungua kwa 35% tangu mwaka 2005. Hata hivyo, changamoto zilizoko katika kufikia malengo ya kuangamiza ugonjwa wa ukimwi katika muda uliotajwa ni sawa katika pembe mbalimbali za ulimwengu ikiwemo Kenya. Watu wengi ambao wameshikwa na ugonjwa hawajui kama wako na ugonjwa. Kwa hivyo wanaendelea kusambaza bila kujua wako na ugonjwa ama hawana ugonjwa. Daktari Baraza Sifuma ambaye amehusishwa na utafiti wa tiba ya ugonjwa wa ukimwi hata hivyo anasema iwapo mawazo mapya yatajitokeza na kutekelezwa basi matumaini bado yapo. Faa tuwe na uwezo wa kuponya hii ugonjwa kabisa. Kitu kimoja ambacho kinawaleta pamoja watafiti kuhusu ugonjwa huu ni kuwa jinsi muda unavyozidi kusonga, ugumu wa kupata tiba unazidi na miaka 15 ijayo itakuwa muhimu kama malengo yaliyowekwa yatatimia. Japo kuna matumaini ya kuangamiza ugonjwa wa ukimwi ifikapo mwaka wa 2030, changamoto kuu inayotajwa ni kuwa wengi bado hawajui hali yao. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.